Usinda cha watu wale wali nini class 1 level ulivi drop out na nilekea paka kwa nyumba yangu. Wewe pia suluku umekaa pale si tuna kasi hivi ni kama mtu mwenye. Baba ai. Nimeona mtu akona shida pale anakuja kukunywa stungi kwangu. Kwani mimi ndo Red Cross? Sitaki kitu kama hiyo. Ukao kijua. Eh. Baba si nikikona kama sijui unafanya nini hizo vitu zako hizo. Mimi nakuacha tu nakufa. Na ukao kijua damu ni mzito. Damu ni mzito ya mimi. Eh. Watu wale wameparara wameokota kwa barabara usiniletea pa kwangu. Ai baba mimi naistahili kujua. Kwanza ingefaa tu hizo manguo zake hizo zibichafuka kwa kwangu kwa geti. Sasa baba aya kaa tu hapo. Kwanza kidudu nichukulie chai mimi nimechoka. Choke. Mimi staisi kwani mimi ndo niliendea mtu shule. Mtu kama alikuwa class 1 drop out akaa huko na class 1 yake. Choke. Wote ni hivyo. Choke kidogo sana. Eh. Si ati jitu eh. Hapo na mali tu eh. Nini nakuanga mbaya kwa hii plot yenu? Nashindwa nini mbaya kwa hii plot? Hatuwezi pita na mani ni kelele. Kama kuishi imewashinda endeni muishi ushago. Fanya hivi. Kitu moja. Toka nje na hizi takataka. Hapana, utuambie ni nini wewe ni kelele kila siku kila siku kila siku. Tumechoshwa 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 na wewe. Unajua sio mara ya kwanza nimepita hapa nasikia kelele. Na usiniongelesha vibaya. Usiniongelesha vibaya. Tumechoka na kelele yenu bwana. Tumechoka na kelele yenu. Hey. No nothing like that bwana. You can't bogo me. Hey. Sasa unataka. Wewe amua. Unataka aje? Hey, wewe. Wewe takataka zako nje. Nitaenda, nitaenda lakini kelele ya kila siku. Muache. Unaona kwa ujinga wako imefikia bana. Unajua afande, acha nikwambie. Wewe kwanza kaa kana huko kwanza. Unajua sasa hiyo serikali si mambo. Hapo mnafanya nini? Unajua afande, acha nikwambie. Wewe kwanza kaa kana huko kwanza. Unajua sasa hiyo serikali si mambo. Hapo mnafanya nini? Unajua afande, acha nikwambie. Wewe kwanza kaa kana huko kwanza. Unajua sasa hiyo serikali si mambo. Hapo mnafanya nini? Unajua afande, acha nikwambie. Wewe kwanza kaa kana huko kwanza. Unajua sasa hiyo serikali si mambo. Hapo mnafanya nini? Unajua afande, acha nikwambie. Wewe kwanza kaa kana huko kwanza. Unajua sasa hiyo serikali si mambo. Hapo mnafanya nini? Unajua afande, acha nikwambie. Wewe kwanza kaa kana huko kwanza. Unajua sasa hiyo serik
Pesa. Nizena kwa rafiki yako. Rafiki yako? Mugani huyo? Ne, alasi. Si unamjua, si unajua rafiki yangu. Mimi simjui. Kwa kina Sheila. Ina namjua kama nani? Kwa hiyo ujui jina yake. Kwa kina Sheila. Tunaenda kufanya homu akije tulipewa shule. Homu kile mlipewa shule. Sasa hapa kwenye uwezi fanya homu. Si tunaenda kufanya na yeye pamoja. Kuna zenye sijui na kupenya najua. Oh. So unatoka saa ngapi? Saa hii tu. Okay. Na ukumbuke kurudi nyumbani mapema. Sawa. Sawa, simi nae. Sawa, safari salama. Thank you.
Zoom Press Studios. Hodi hapa. Hodi. Yeah, come in. Yeah. Wewe uko? Yeah, yeah. Hey, mambo? Salama sana. Uko poa? Niko salama. Wewe kuru unatulia tu unasoma tu gazeti pole pole. Eh, hey, ni masomo yangu ndo nakula hapa pole pole. Eh. Hey. Mm. Hata bizi nitembelea hapa leo. Eh, hey, nimeona umetembea. Eh. Hey. Yeah. Kuna siku nilikuja kwa ofisi yako, nilisikia ati wewe ni mgonjwa siku nyingine. Ofisi? Mm. Eh, siku gani hiyo? Ilikuwa last week, Sato. Nilikuja hapo, nilipata yule kijana hapo. Mwiza jadumbeche, nilikuwa customer yangu sana, nilisikia ni mgonjwa. Mm. Wacha nitembelee kidogo, nione kama ni mgonjwa kweli ama iko hako hayo. Come on, watch out. You come on, says my friend, I'll go out. Wataka nini mtu wa pikipiki mtu wa nduthi. Enda huko. Yaani mtu wa pikipiki anakuja tu hapa na anasema, "Ungempigia simu." Ati hata mimi hata ningempigia simu. Look at you. You are like baboon. Sile. Unanimestate time yangu sana. Hawa tu. Wataka na kuestate time na huko na kazi mingi una unafaa ufanye. Seriously. Hivi ndio watu nafaa wafanye kazi. Nimejua ni pesa ndio alikuja kuangalia. Watu wako na fukara sana. Sasa ilikuwa mgonjwa kule ama ule tu kazi mali? Unajua ugonjwa si kitu ya kubisha hodi. Mm. Inakuja. Mm. Na ulikuja kwa nyumba? After hiyo, nilikuwa dhani kijana wako ulikandanganya na ulenda job. Sasa umerudi kupaka kwa nyumba. Leo ni salama. Na utapata msana wako. Nikupata mchana. Hai, leo msana wako bwana. Eh, mkali aje. Nikuja tu mwanza kunitisha tu mzee wako hapa. Mwanza kusema vitu yako. Mzee aliko, mzee analala tena. Sasa unajua maybe alikuwa nadhani unataka strong ya chai. Wacha strong tea. Unajua wewe ulikuwa customer wako tangu. Nikisema tu kama wewe ni mgonjwa, lazima unakuja kutembelea. Unajua sasa zile unakuja lazima ukue specific. Unataka nini na umekuja kufanya nini? Unajua customer yako mwenye ukipataka pesa kila siku, lazima uangalie analeaje kwa mgonjwa ama tu sawa. Basi nani umeupgrade? Sija upgrade. Isi yako? Nimeboeka tu sana. Unaona tu nikae hapa. Wewe umepotea, si umepotea. Na wewe, yani hata uwezi. Ni sawa tu. Si hivyo. Wewe umeniweka? Si hivyo. Sasa umetoka wapi huko kwenyu? Kwetu. By the way, JD peleka kwenyu, wewe si mtu mzuri. Kwetu. Haina shida. Nitakupeleka tu sijali. Sikini utakuwa free. Alafu. Sasa unaenda wapi? Unaenda kwa friend wako. Friend. Ya, nina kupenda wangu. Sasa wewe unaendaje? Niko salama. Uko poa? Naona bado Mungu amenipenda. Eh. Angalau naweza endelea na maisha. Hata mimi nilikuwa bila nilikosana na wewe. Nilikuja hapa hata nilikuwa naogopa tu. Unaogopa? Eh, unajua nilikosana hata customer yako kitembea na leo bado nilikuwa na hiyo waga wengine hapo sasa. Utarudi na mbia ama nini bana? Ah, unajua ukiwa na shida usiogopa. Yeah. Kwambie chini nakuanga open. Open. Eh, kila mtu anaweza ingia. Ukitaka strong tea, ukitaka msaada. Yeah. Ah, iko poa. Sasa, nikuletea mazawadi. Mazawadi, nilipata mazawadi yako? Nilipatia mshahara wako. Ulikuletea? Nani ulipatia na? Ndio mshahara wako. Akupatia kitu kama so kapuska so punch nyingine hapo nilikuachia unajua bila usikia tu kama customer wako mgonjwa. Lazima utembee na kitu kidogo mfuko.
Afrika, so kapanji, na umesema nini yo? So tano, basi, wewe umesema wapi, so punch basi. Unajua zile maensi yetu, zile ma 1986. Iyo bado niko kijana kama barubaru wewe. Sana si, mimi hiyo vitu wanasema, huu umeniambia wapu wanasema. Sasa, mimi natoka mbali. Nasikia chai kidogo, sijui kama mshana tapika chai hata nikunje kidogo bwana. Hapa kwangu ndio nasaidianga watu maskini kama nyinyi. Si maskini, ni ngoja custom. Ni strong kile haina sukari. Sasa hiyo nitakunywa. Sasa hiyo utakunywa. Wow. Si nikirudi hivi, mwambie mwenyewe bai kalipera idama. Hata imagine si hiyo mtu bai. Nasi anaweza kukuza. Hai, si mimi nakaa tu sijaiba anything, sijui hadi kuendesha mimi nimekaa tu. Budi jangali kidogo. Yeah. Na si uko mrembo. Kwani mafuta gani unapaka unipe pia? Si ni ngombe. Ngombe. Bye. But the nyaduse. Si hata at least unipe namba yako tutaongea. Oh, okay. Na bye. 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 Sasa, unajua nilikuwa naenda kazi mali. Sasa nilikuwa napitia tu hapo nione kama uko sawa, nikusalimie tu kama wewe kama uko, kama wewe si mgonjwa. Sasa acha nifike tu kazini. Nilikuwa napitia tu nione kazi wewe kupata heshima. Sasa, sasa mimi narudi kazi, nilikuwa napitia tu nione kama uko. Uko haya uko sawa, sawa. Sasa kama uko sawa hivi, unaona kama unasoma gazeti pia, maji pia unakunywa, unajua kama sasa uko fresh. Wewe si mgonjwa. Sasa nisalimie tu labda. Nashukuru. Juu naona bado Mungu ananipenda. Na ningekuwa na kitu sahihi lakini pesa zangu. Sasa wewe utatembea nini mpaka kwangu? Unajua kasi ya mlango tukiona chacha. Pesa zangu ziko kwa Chesbank, ningekupatia kwa gold mimi nayo. Lakini sahihi sina kitu. Haina shida hata mimi juu hata utanipatia tu haina shida. Sawa. Eh, good night. Haya asante. Tulale basi. Haya. Eh. Safiri salama. Poa. Eh. Haya dumbe. Salamia wale watu wanijui huko. Kama ukina nani? Salamu ndo wanakujia ama ni msaada? Hey. Hii mambo ya kusoma, unasoma sana ili unashinda wenzako ni mbaya. Hii ile hata ningekuwa tu mjinga. Tu angekuwa anakuja kwangu. Wanakuja kuangalia TV yangu kubwa. Mambo ya kusoma sana ni mbaya. Kaukaji. Leo ni siku gani? Sijaribu na mtu. Chini, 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 chini
Let the socks zimenipea corona. Unaiba mtu socks? Hapana. Ameibia wewe jamaa. Wale wanadanganya wewe nini? Alikutuma simu na socks na viatu vyote. Ni wapi hiyo simu? Sija mrua mchupa. Wewe taa simu mimi sina simu. Taa simu. Labda uangalie kwa kipara ya wale jamaa. Anaenda. Anaenda. Una mkamba. Toka hapo. Kuja kuja wewe. Piki. Wewe jana, wewe hivi. Okay. Niko tu hapo. Nini na watch? Eh, nitafanya nini kama sio kuwatch? Eh. Eh? Eh. Na, zile manguo ulitoka nazo hapa, ndio hizi kweli? Hey daddy, si unajua tumeexchangeana na friend wangu. Friend gani hapo unaleta kwa hii nyumba yangu? Friend gani? Si tumebadilishana naye. Na hii bag si hapo nilikubaiya? Eh, si ameenda na yangu. Na hata najua kiatu ulibadilishana naye, si ndio? Iyo tabia sitaki rudhika na ile kitu konayo. Unanisikia? Tumeexchangeana tunaye. Wacha mambo ya kuexchangeana. Sitaki hapa kwa nyumba yangu kwa mambo ya kuexchange exchange exchangeana. Eh? Hebu rudi penye umetoka uende ulete hizo vitu hapa.